kwa the day nilichukua wall kwa njana na kupeleka out sasa. Yaani kebo. 3 days azijaisha. Na bado umeshachukua day mwingine. Ni mundu they with a will hata. Ni mundu they. Ni with a will hata so mabe. Tengo kidogo tu na mbesa ndio ina sio ndio tu ama kidogo haya. Mono,